Yo, check the mic, 1, 2, this is how we do. Dropping intellectual jewels for the whole entire crew. It's that Jeru Bongo Nzuri, the flavor so brand new. Yenye Vuto got you thinking, word up, that's the truth. The knowledge is power, it shines like a light. Jeru Bongo Nzuri, making your future bright. The rhymes are ill, and the flow is so tight. Yenye Vuto, word up, all day and all night. Word up! Wanyaje, leo kwenye Jeru Bongo podcast nipo na mwanangu za Juni mwenyewe kama kawa nipo hapa za JR za Neymar fundo mpira niko naye Choga kwenye Jeru Bongo fresh kama kawa za kitambo. Hakika ile yani tunaishi nayo. Vipi mfungo? Mfungo umeanza kuenda na fresh na tunasukuma. Unajua sasa hivi na mfungo na kazi vipi? Mfungo na kazi tumezoea, ilikuwa shida hapo awali lakini sasa hivi ile. Vipi lakini life unaonaje? Life ni vile unavyochukulia. Ukisema ni ngumu linakuwa gumu, ukitaka liwe rahisi na kuwa rahisi. Vipi unaonaje sasa hivi unaona kama hali ya hewa haieleweki? Sometimes winter, sometimes joto. Yaani sasa tupo katika winter lakini kuna muda anakuwa na joto kali lakini ni winter. Tunazungumzia nini leo? Yaani tunachanganya. Yaani ndio ile yani. Hiyo inatokea kwa sababu ya unajua kuna masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Sometimes utakuta jua kali, kipindi cha baridi alafu linakuja jua kali, yani unatoka nje umevaa koti alafu unaamka kalivua hilo. Zipo hizo lakini ndio hivyo, winter inakuja na mawimbi yake. Kuna kipindi itasepa, tutaendelea na joto letu. Na kuonaga muda mwingi unapenda kufuga dread. Vipi unapendelea sana kufuga dread au ndio style yako ku? Bwana kuhusu dread bwana, na story ndefu. Yani mimi wakati nakuwa nilikuwa ni wale ambao watu wana vinyule vibaya alafu havioti, yani havikui mwanangu. Kipilipili yani nikateseka sana maskuli hivi na hivi. Sasa nikasema nimeweka nia sasa kuna siku zitakubali tu. Kweli mzee pita ile yani nimechomoka nayo. Watu waseme hawajui nilichopitia. Chekwa sana. Unajua kule sisi bara kwa wanasemaga ukienda Zanzibar fuga dread upate mzungu. Upeleke mbele. Au ndio kwa ndoto zako? Hapana. Wapo watu wanafanya hivyo lakini mimi sijafanya hivyo kwa ajili hiyo. Kama hizo nywele zimeota nafikiri mwaka huu hizi ukubwa huu. Kwa hiyo haihusiani, nipo mbali na hilo jambo. Hapo niko na swali kidogo. Ndio. Hivi fursa ya kuja Israeli ulipataje? Nashukuru sana, ile swali zuri sana. Fursa ya mimi kuja Israeli bwana, ilikuwa wakati tupo masomoni, chuoni. Tulikuwa ni watu ambao nina kikundi changu wauni wanao lakini ilikuwa tunafanya bidii. Sisi chuo chetu unajua chuo chetu ilikuwa ni kilimo na mifugo, yani daktari wa wanyama, mifugo nini mambo kama hayo. Sasa sisi kikundi chetu ilikuwa tunaonekana wakorofi lakini tunajibidiisha yani kwenye kazi, tunapambana. Na walimu wanaona yani kwamba watu wanafanya kazi. Ndio wanapambana yani ile. Sasa bwana siku hiyo fursa ilikuwa tunajua tu kwamba sometime wanapata watu fursa wanaenda zao sijui China sijui na hivi. Lakini hatukuwa na direction yoyote kama kutakuja yetu si hivi na hivi, yani hatukuna mwelekeo wote. Siku hiyo nipo zangu home tena sijaenda hata chuoni. Natafutwa na rafiki yangu. Oya tuma majina yako. Chongo umetiki. Tuma majina yangu kuna nini? Oya tuma majina yako, tuma data zako. Mwanangu mmoja anaitwa Mary Ghost. Tuma data zako. Za nini? Tulia basi kama utaki kutuma. Nasema hizi za kweli. Nikamtumia data zangu. Kumbe bwana kule nilipokuwa naishi mimi ilikuwa kuna ile siku ile ilikuwa kuna matatizo ya network. Kumbe mwalimu kashanitafuta sana hajanipata. Lakini ndio ilikuwa yangu tu. Siku ya pili naingia chuoni naambiwa mwana tu kuna nafasi za kwenda Israeli na wewe umechaguliwa. Yani
Sema ndio wenyewe. Nikashukuru sana yani kwamba yani sipo hata chuoni siku hiyo, watu wapo Kibote wapo wengine, lakini mwalimu kanikumbuka mimi yani. Oya. Teacher Said appreciate sana hiyo issue. Sasa tukachukuliwa tukaanza hizo pirika sasa za kuja hiyo Israeli. Lakini wewe uko na passport unao ndo kaanza kufusa upate passport. Oya, hiyo tia kampuni. Lakini ilikuwa unyama kichizi yani. Badala hapo tulianza resi kali kuitafuta hiyo safari yani tayari ishakuja, lakini mchakato hapo katikati mpaka kuikamilisha ama kweli hamna jambo kubwa alafu ulipate kwa wepesi. Nilikonda yani. Ulikabidi kwanza ushuge kwanza. Yani tulienda mbio yani. Chuoni hakukaliki, nyumbani hakukaliki. Nyumbani kuna resi mpaka mtaani waniuliza huyu vipi huyu? Yani nimekaa dakika 2 maskani mbaya. Mchongo nasikilizia. Hivyo ndo nilivyoipata mwanangu fursa ilikuwa hivi. Na unajua experience ni kitu kizuri. Je, experience yako kwanza kupanda pipa ile ndo na flight yani ndo siku ya kwanza na flight au ulipoposha flight before? Hapana, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwa kimwili, lakini kwenye manifestation yani kwamba kwenye akili yangu kwenye ndoto ilikuwa yani najiona nishapanda ndege sana yani. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kwenda kutimiza ndoto yako. Kama yule baba nani yule anotimiza ndoto yule yupo mmoja Bongo, mzee mmoja nimemsahau jina, anasema kila akifika sehemu ndoto yangu ilikuwa kufika wapi? Wewe mzee pia unataka kufaza kidogo kupanga. Sasa ndio yule. Ndio mimi sasa nilikuwa nimeenda kutimiza tu. Yaani nilikuwa tayari kwenye akili yangu mimi naamini kuna siku nitalipanda tu lile. Kweli mzee, siku imefika afu naliona lile pale nasema wewe baada muda mfupi nakuja kukupanda. Kweli ikafika muda nikapanda ndege, nilikuwa na hofu kidogo. Hofu ile wakati tunaondoka angani na hasa kwenye kutua bwana. Ziko na shuka. Afu kwenye kutua bwana ile ndege letu sie lile lilitua Afrika fanya kama kishindo fulani yani kuna sauti ya sasa limetoa ni yani pressure yangu moja kwa moja kwanza mwatizama wale wazoefu wale wanaitwaje wale ma legend wale wanaohudumu wa mle ndani mkaona wametulia akasema basi fresh ndio na mimi nikapata ziko mshwa kwa kishindo pu ya mzigo fiko umekosea sio poa. Hiyo ndio experience yangu na ulivofika nini ulifika Israeli first time, kitu gani ambacho kilikuwa labda kwenye misosi au kitu gani yani kufanya let's say kwenye misosi ndio kuchukua muda ni kwenye shift msosi? Unajua msosi itakuwa lazima ni experience moja kwenye msosi yani hapo na huzuni mpaka hivi leo. Yani kuna vyakula nimevimisi na sijui navipata wapi, sijui navipataje yani. Chakula cha Israeli ni tofauti. Israeli wana aina zao za vyakula, wanapendelea sana vyakula vya mikate, wana vyakula vyao vya swala ya hummus. Mikate wapasue kati watie vitu, masuala ya sandwich, couscous, falafel. Yani wana vyakula vyao ambavyo kule kwetu sio kawaida. Kwa hiyo na huku ukifika sasa ili ukitake hicho unachokitaka kwenu ukipambanie ukitafute yani na hata ukikipata yani inakuwa tofauti. Yani nyumbani ni nyumbani. Kama gani ambao umeumisi? Orojo. Ilijua Zanzibar tena wa orojo. Orojo na nini unahitaji ile pweza pweza. Alafu nasemaga pweza inaongeza nguvu za nini? Pweza ni mzuri kwa matumizi ya afya. Anaongeza inaongeza nini? Anaongeza zinc mwili. Unajua pweza na zinc, madini ya zinc. Zinc ni nzuri inatusaidia katika kwa mfano mtu umepata injury ya kidonda umeumia unakuwa unapona kwa haraka. Yani ni nzuri katika kuponesha. Alafu pia kwa vijana pia katika mambo yao wanatumia sana michuzi ya pweza, alkasusi. Hata hiyo alkasusi yenyewe pia ni vyakula vyetu vile pwani nimemisi. Alkasusi kule Bongo nataga alkasusi mujara. Alkasusi ni kugani chai au kwa mtu ambaye ajua alkasusi? Alkasusi nini? Alkasusi ni mfano wa chai. Yani unajua chai, alafu kuna matawi moja kuna sijui kuna coffee, ni moja ya tawi lake ndio alkasusi. Alkasusi bwana ni maziwa ina maudambu yake hivi mnyama fulani hivi ukinywa ni unaenjoy na kuamsha ni
Ni kinywaji ambacho kinaenda kuboost mfumo wako wa mzunguko wa damu, kwa sababu sio kama tu labda watu wana tatizo, ni damu tu ikizunguka vizuri, ikifanya kazi vizuri, kujizingatia afya. Na kila kitu ni imani. Kwa hiyo Alkasusi ni kinywaji kama chai. Na kipo vizuri, kitamu, unakunywa na enjoy. Alkasusi mujarabu. Na mchuzi wako. Kwa hiyo umemisi pweza sana na Alkasusi. Nimemisi sana masuala ya katlesi, sambusa. Sometime Biaisha anapika iko vizuri, anatupikia vyakula vya Kizanzibari, kidogo tunajisikia tupo home. Hapa nina swali la kizushi. Nataka nikuulize. Mtu akikwambia neno mapenzi, how do you define mapenzi? Mapenzi. Mapenzi bwana ni kitu kisichotosheleza wala kitu ambacho yani ni hisia ya muda mfupi. Ni hisia ya muda mfupi. Yani mapenzi hayatoshi kuwafanya watu wadumu. Yani ikiwa una mtu wako mnapendana, sio mapenzi tu yanakufanya mdumu muda mrefu. Mapenzi yanakuja ni hisia tu, kama vile mtu ambaye umejichinja una kidonda, itafika muda kitapoa, ndo mapenzi. Yani kuna muda yataisha. Kwa hiyo kunahitaji vitu vingine vya ziada ambavyo vitakufanya ninyi mdumu katika ile penzi. Na ndio maana penzi la mzazi linakuwa haliishi, kwa sababu yeye ana vitu vya ziada, amekuzaa na kutarajia, amekulisha. Yani kuna vitu vingi vya ziada vya pembeni. Lakini mwanamke ikiwa moyo tu, mapenzi yakishaisha, ndio ile mnagombana, kila mtu anatafuta njia yake. Sasa kwa hiyo mapenzi ni vitendo au mapenzi ni hisia? Tikisa kichwa kidogo. Mapenzi hisia. Mapenzi hisia. Mapenzi ni vitendo. Mapenzi ni hisia na vitendo ndio hivyo vitu vya ziada. Sawa, mimi na mapenzi na labda naweza kusema mtu nampenda na hisia za kumpenda, lakini ikiwa sina vitendo, yeye hatoniamini na haitomfanya yeye akae kwa sababu tu nahisi nampenda. Bali vitendo vyangu ndio vitamfanya yeye akae. Sasa kwa hiyo mapenzi ni vitendo, sio hisia. Mapenzi ni hisia, lakini kitachomfanya akae ni vitendo. Ile ni sawa na ile tunayosema kwamba ukioa mwanamke ambaye umeoa mwanamke ambaye nilimsikia Madebe anasema hivyo kwamba kuwa mtamu kwenye tendo la ndoa itamfanya mume adumu na wewe siku nzima, lakini kuwa mtamu kwenye tendo la tabia ndio itamfanya yeye, yani mume aishi na wewe milele. Kwa hiyo kumbe mapenzi hayatoshi. Ndio kule tunarudi kwamba mapenzi itakufanya tu kwamba mpendane kidogo kidogo, lakini vitendo sasa ndio vitakufanya mdumu. So kwa hiyo ili mapenzi yawe moto nasema moto wa Swahili, kwa inabidi vitendo viongee zaidi kuliko hisia. Kwa hiyo mapenzi ni hisia. Mapenzi ni hisia, na hisia ni kama mwanzilishi tu. Yaani ni muasisi, basi ni legend ambaye yupo pale kaanzisha kwamba oya mimi nampenda huyo. Sasa kama unataka kuendelea kuishi, yani moyo una tabia gani? Unakwambia mimi nampenda mtu fulani. Alafu kishafika muda moyo unamsalia ni kwamba mimi nimeshatosheka. Sasa kama unataka kuendelea naye, akili sasa kwamba huyu mwanamke akili ni mhonge, nimfanyie hivi, nimpeleke out. Hivyo sasa ndio vitakufanya uendelee kuishi naye. Lakini ile hisia itaisha tu. Hamna mapenzi kwamba mtu unampenda miaka 10 bado hisia ile ile tangu mlipoonana ndio hisia ile ile, hapana. Kwa hisia inashuka, vinabaki sasa ni vitendo. Vitendo ndio vinafanya wewe mdomo. Mapenzi yaendelee. Ndio. Yaani naweza nikakuchorea, umeona? Haya ndo hii ndo mapenzi yetu, umeona? Yaani huyu ndo mtu. Haya ndo mapenzi. Umeona? Tunahitaji ziada, nguzo za ziada kuyafanya ili penzi liishi vizuri. Bila hili, yani ukiachia penzi tu peke yake hili, yani hili penzi pekee halitoshi, litaanguka tu, nguzo moja haiwezi kuzuia bati. Hapo sasa nimeanza kuelewa kidogo. Ndio. Na mtatuambia kwa watazamaji, mapenzi ni vitendo au hisia? Watasema hao. Maana hapo nakuwa na confuse, mapenzi ni vitendo au mapenzi ni hisia? Mimi kwangu mapenzi mwanzilishi, vitendo ndio vitamfanya mtu adumu. Maana lakini mimi nahisi vyote vina sasa wewe kwa mfano unampenda mwanamke, ushampenda tayari na hisia, lakini vitendo vyake yale mmeingia kwenye penzi, mmeingia siku 2 tu,
unamshika na chiti, yani ana tabia zote ambazo unazihitaji, yani vitendo vyake vyote unavihitaji, lakini unampenda hisia. Je, utafuata hisia? Utafuata kitu gani kitachokubakisha hapo wewe? Hisia kwamba utaendelea kubaki naye, au vitendo vyake vitamfanya aondoke? Kwamba nampenda lakini vitendo vyake mimi siwezi kuishi naye. Kwa hiyo vitendo ni strategy ya kuendelea kuishi naye. Kwa hiyo mimi nakushauri, kabla kama unataka ushauri, ukimpenda mtu vitendo vyako ndio vitamfanya adumu. Sio hisia zako. Sio hisia zako. Unaweza kwa unasema kwa hisia, bwana mimi nampenda, lakini vitendo vyako havionyeshi. Ndio, unaweza ukapenda kazi, yani ukawa umeajiriwa sehemu ile kazi na ndoto yako, lakini sasa ile vitendo unavifanya kwenye kazi, bosi siku 2 tumesikuhitaji. Kwa hiyo mapenzi yako yamekupeleka pale, lakini vitendo vyako vimekuondosha. Na kitu kingine nataka nikuulize hapo. Kwenye kuangalia wana, unapenda mwana gani? Yaani yaani kusema huyu bwana huyu ni mwanangu, unaviashiria gani? Maana kusema huyu ni mshikaji wangu, yaani huyu ni mwanangu damu. Mshikaji wangu damu bwana, ipo wazi. Mtu ambaye anakufaa wakati wa shida. Yaani mtu ambaye wakati wa shida anakuwepo na wewe, huyo ndo mwanao damu. Sio wale ambao wakati wa raha wale. Wala biarusho. Wale bwana inakuwa mtihani. Sasa kwa mfano, yani mwana anayekupa michongo au mwana ambaye ule una bang na vipi unasema huyu mwanangu? Tunarudi pale. Manake ukiwa na michongo manake una shida. Kwa hiyo anayekupa michongo kakutoa kwenye shida. Kwa hiyo ndo mwana. Lakini sote wanaweza kusema bwana, lakini unawapanga bwana huyu mwanangu. Kila kitu kina level yake, unachagua tu kwamba huyu wa kuongea na imishe gani huyu, yani kwamba kuna watu accordingly, yani unawapangilia kama Mwanaifu alivyosema kwamba ana group watu kwamba huyu ametoka hapa ameingia hapa. Unakuonyama sana kwa mtu ambaye kujua bwana kwamba Zaa ni nani? Zaa ni nani? Huyu ni Zaa. Zaa ni nani? Zaa ni mtu ambaye anafanya mambo, muda mwingine anafanya mambo makubwa lakini nyuma ya pazia. Yani mtu ambaye hapendi kuonekana yeye kafanya. Yani hata kama tutafanya jambo kubwa, basi mimi nitakuepo nyuma. Yani hata kama mimi ndio nimefanya au nimelianzisha, basi nitawapa credit watu wengine. Yani mtu ambaye sipendi kujitokeza mbele za watu nikaonekana mimi ndio Zaa. Hata mimi nipo hivyo sana, na sipendi. Sometimes unajue ukifanya jambo kubwa lenye yani unaona kabisa unagusa watu, hata wanafanya watu wengi sana. Ndio. Kwa mfano mimi napenda sana, yani napenda sana kuona watu anafanya kitu alafu watu wengine ndio wanabeba credit. Lakini unaonekana umefanya wewe. Ndio. Lakini watu wengine wanabeba credit. Ndio. Kwa sababu hata ukisema uonekane ni wewe, inakuwa ni validation tu bana wafanya nini, lakini ukawapa watu wengine inakutengenezea, yani kwanza unakuwa sema jamaa yuko vizuri nini. Hata watu wale ambao umewapa credit wanazidi kufanya kazi na wewe. Hiyo ni jambo zuri sana. Hakika. Na kitu kingine ambacho hatujui kuhusu Zaa. Kitu kingine ambacho hamjui kuhusu Zaa bwana, ni mtu ambaye mstaarabu, alafu na kama nitaambua nichague baina ya upendo na heshima, mimi nitachagua heshima. Yani kama nitachagua kati ya kupendwa au kuheshimiwa, mimi nitachagua kuheshimiwa. Unapenda heshima kuliko kupendwa. Na mtu ukitaka kujua kama mtu anakupenda lazima akuheshimu. Kama mtu akuheshimu na mtu akupende, lazima kwanza akupende, akikupenda atakuheshimu. Kuna mtu anaweza kuna mtu hakupendi, wewe umesema kwamba ili mtu akupende akuheshimu. Lazima akuheshimu. Na ipo kinyume chake pia inaweza ikatokezea. Anaweza kana kuheshimu lakini hakupendi. Ndio, anakuheshimu lakini hakupendi. Kwa nini sasa? Kwa nini? Kwa sababu ya wadhifa muda mwingine, au yani kwa mfano unaweza ukawa kiongozi katika nchi. Kiongozi hapendi na wote lakini anaheshimiwa na wote. Na ndio maana anaitwa mheshimiwa. Tupo studio moja ambao watu
kuja kusikia kutoka kwako story ambayo ile story ushakusikia hatari story ambayo watu wanaweza kusikia kutoka kwangu. Story watu ambao wanaweza kusikia kutoka kwangu bwana, mimi nilipokuwa wakati nipo skuli nilikuwa niko form 3. Sasa siku yetu si kwa uwezo kwenda form 4 mpaka mfanye mtihani mzito sana na mpimo tu na ndio form 4 ipite fikio. Sasa na ile fikio watu ambao wanafukuzwa kabisa, ni kwamba hawa hatuhitaji tena hapa skuli. Na kuna hawa wana tabia nzuri lakini wamefeli, inabidi wa repeat. Sasa mimi baada ya kuanisha pasi form 2 kajiwa ndo nimemaliza form 3 baada tu. Kwa mtihani ulipofika nikafeli ndio. Kufeli au mkawashwa moto na maana itakuwa kufeli inabidi nihamishwe mtaani. Sababu mtaani nilikufelisha, nikapelekwa sehemu nyingine, nikapelekwa huko, nikapiga mtabu sana, maana huko nilisema rafiki huko nilisoma, nikapiga mtabu alafu mtihani ukaniletea alafu mimi nilipita, yani nikamwambia katika wale fungu la mrejesho kwamba tena nafanya tena ule mtihani ndio form 4. Kweli mzee kwenye kuuliza hapo kwenye kulipiti hivi unajisikia vile ni kulipiti, unajua sometimes kumrudia darasa na kuponi yao na kama tukio fulani hivi hapo unajisikia unarudi tena nyuma tena unajisikia kwa kipindi kile nilikuwa sijajua muda, nilikuwa kama una utoto unachangia kwa nini ndio nimefeli. Nilisikia vibaya kwamba naenda kusoma na watu ambao walikuwa nyuma yangu, lakini baadaye ikakata ikaenda kuona kapiga mtabu, alafu mtihani ukaja tena tukafanya. Sasa matokeo yalipotoka, kuna mwanamke akanipigia simu, matokeo yameshatoka alafu nimefeli. Yaani hiyo nishauri kitaa nipo home, yaani siku ile nilikuwa na stress na mfesi vipi maana nimefeli tena. Wewe unarudia tena mzigo? Yaani ndio nimefeli tena, nikaenda pale kwa mama nikawa na mhoji na ndio mimi kitokezea nimefeli tena itakuwaje? Mama akaniambia ikiwa kama umesoma hutofeli, yeye anajibu tu ikiwa kama kweli umesoma hutofeli. Anambia haya sana kaondoka. Kumbe matokeo kwa hajatoka, ulidonka ni kama uelewa kwa wako ni alikuwa sababu kwa rafiki yangu ndio sasa kwa boss. Hayo rafiki yangu ndio alinibariki nini basi. Siku kama 2-3 matokeo yakatoka kweli. Nakwenda kuzama matokeo ile mwanamke yule kafeli afu nimetoboa. Nikapenda nimetoboa nimesepa hiyo ndio sema hadithi ya watu. Hayo hatari. Mama ni jini. Na kwenye ujio tumetoka Tanzania, utamaduni tofauti. Ndio. Tumekuja sehemu utamaduni tofauti. Sahihi kabisa. Kuchukua vipi kuchange kutoka ile utamaduni unatumika labda huko Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar utamaduni wake na Tanzania tofauti. Ndio. Wewe kuchukua muda gani kuchange? Kwanza moja ya sifa ambayo najivisha nayo, napenda sana kuwa flexible, yani kwamba kuendana na mazingira. Yani watu wengi mtaa, watu wote mtu mmoja naone na mimi funga moja. Ile kama kwa hiyo kilichomeka. Kwa hiyo pia lakini bora ile kwamba una flexible lakini pia una blow, yani kwamba hii utamaduni sio ile tu yani. Kwa hiyo mimi nimechukua muda mrefu ndio kiasi hata miezi 8 ya miezi 8 kama ndio kigangu na kwamba naamka singine na Swahili ni kweli mimi naamka na wazungu wiki nzima, yani kwamba kitu kinachoomba na wazungu ile imechukua muda. Na kitu gani ambacho umekipata ulivyokuwa huko? Kuna kitu gani ambacho umekipata kipya ambacho jengo ukipata ukiwa Zanzibar? Unasema hapo kitu hichi nimekipatia Israeli. Kuna kitu fulani labda na knowledge umepata au kuna kitu fulani hivi ambacho ni kimekuwa rival katika maisha yako? Hilo swali lako zuri. Kitu ambacho kimenipa na nimekipata na mindset
ya mtazamo, yani mtazamo wangu kubadilika totally. Kuna mtazamo wa kutoka Zanzibar ni tofauti. Yani huku nimekuta kwanza picha inaanza nafika ndio mimi alafu mimi ndio bosi tunaingia mzigoni, tunafanya kazi, nafanya kazi kuliko wewe mfanya kazi. Anaingia mzigoni alafu anafanya kazi kuliko wewe. Mmoja anapiga picha ikaanza kubadilika. Akili moja kwa moja hiyo kabadilisha kwamba maisha sio kukaa kitako. Hata kama una maokoa, hata kama una nini yani sio kukaa yani kama basketi yani ukiacha free unaanguka. Kila siku unaanguka ginja kwa sababu kule Tanzania watu wengi tuna tabia tunalalamika lakini kwenye kufanya vitendo uongo. Sasa huku unalazimishwa ufanye. Na sio kama na wale waliokaa kitako huko maana kuna mingi kwa miongoni mwao. Lakini ukija huku system inakulazimisha. Lazima ufanye. Na ukikataa kufanya unakutana na matokeo mabaya. Na hiyo mtazamo wangu kubadilika, yani ile zarani wa miaka kadhaa nyuma na sasa hivi ni watu tofauti. Yani ile kusema kweli nimemfuta yupo nje kumkumbuka sometimes lakini sio ile kabisa. So ni mindset ilikuwa strong. Kumbuka umekaa sharp kabisa. Kwa hiyo mtazamo wangu umebadilika. Jinsi maisha yanavyoona na fursa ndio kwa unavyochukulia vitu tofauti na kabisa. Unaweza kukaa labda umekaa na mtu akapita labda akawa yupo katika wenyewe watu kuchangamana na social interaction ni ndogo sana. Hiyo singapo nakaa wiki mbili usongee na mtu. Ukakutana na mtu anapita anaongea mwenyewe bado kwa telefoni huko ni Mungu. Kwa hiyo bongo hiyo tunashauri kama kashizi. Wewe unapewa uhuru wako na wako kufanya maisha yako na jiamulia mwenyewe. Hiyo moja sana. Kwa nafasi kuuliza kitu cha mwisho. Ndio. Kwa mfano kitokea labda umengoja vitu viwili. Ndio. Uishi hapa milele au kaishi Bongo milele watakuwa nini? Swali lako limeshinda. Unajua bwana, kuna kitu changa kuzaliwa sehemu haimaanishi wewe uziko sehemu ulizaliwa. Hii haimaanishi kwamba mimi sitarudi nitarudi. Mfano ila kuzaliwa sehemu haimaanishi wewe uziko hapo hapo ulipo. Ndio maana tunaona wengine sometimes wanajifunza yani maisha popote. Kwa hiyo mimi nitatizama wapi pananifaa zaidi, wapi pananielekea zaidi, nitakapoishi. Sio ambapo watu wanataka mimi niishi. Ndio nitazama mimi wapi pananifaa zaidi. Na kitu gani cha kuongezea na cha kuambia kitu cha kuambia watu bwana, you are what you think. Wewe ni mtu ambaye yani wewe ni yule ambaye unafikiria. Ukifikiria mdogo wewe utakuwa mdogo. Ukifikiria mkubwa utakuwa mkubwa. Watu wafanye bidii katika maisha. Maisha sio sehemu yani si kukaa kitako, sio kukaa mpilika unaamka mapambano alafu mambo ya bahati na mwache Mungu. Ongea nguvu lazima ukaza vitendo vya vingi alafu anaangalia anasemaje. Alafu mmoja na swali la kizoshi sana. Kitu gani ambacho cha kwako binafsi unakimiliki alafu ukitumia sana lakini mzigo alafu ukitumia zaidi. Kitu gani ambacho yani cha mwenyewe alafu ndio kitumia sana lakini watu yani singine wanakitumia zaidi. Ni swali gumu. Kitu gani ambacho mimi nakimiliki ama kwa wengine unakitumia sana sikitumii. Wewe mimi
Ruben Choga. Jina langu naitwa Ruben. Unaona jina langu kuna jina langu naitwa Ruben. Ukisikia naitwa nani? Lakini huku watu wengi wanaita nani? Choga. Kila kitu kinachomuuma kwa nini? Wao wametoboa vizuri. Jina lako kitu ambacho wao sasa ni mumizana kwa nini naitwa Ruben? Kwa hiyo watu nitachoga. Choga sio jina langu. Sasa ni choga kutokea wapi choga? Choga ni jina ndo kama katika familia yetu ndio utambulisho. Watu wengi kama jina la ukoo. Watu wengi wanatumia choga. Sister wangu anatumia choga, mzee choga, ndugu wangu choga, sijui nani mtu anatumia choga. Lakini mimi jina langu naitwa Ruben. Lakini watu wengi wananiita choga na mimi hiyo ni mimi choga. Lakini jina langu ni Ruben. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kinachonikataza sana. Kwa nini jina langu siitumii? Mimi nashukuru sana leo nimepata time nzuri nikiwa na wewe zao mwenyewe. Unaelezea vizuri sana. Mimi nimependa sana jinsi ulivyoelezea kuhusu unachokipata huko, mindset inabadilika. Nimependa sana na hisi tutapata time nyingine nzuri. Ningependa sana story kwa time. Kwa leo mimi tunaishia hapo, lakini siku nyingine tutapata tazidi kuomba pamoja sana. Nashukuru sana pia tuko pamoja. Hii ni Ubongo Podcast. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau comment chochote kama kuna kitu tunazingua na kurekebisha.